Tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni nini? Tunasema kazi ni kazi. Hata kama kazi yako wewe mtu ya Kivingoti ni kidogo, lazima tukusaidie ili kazi yako ikue kazi kubwa kesho. Na kwa sababu shida ya hawa wananchi wadogo wadogo ni mahali ya kukopa pesa ya kuinua biashara yao. Hawana pesa ya kuinua biashara yao. Wakijaribu kwenda kukopa kwa bank hawajulikani. Hawana security. Ile mahali wanaweza kukopa ni kwa Shailo. Ile mahali wanaweza kukopa ni kwa Fuliza. Na Fuliza imezamisha watu wengi kwa CRB. Neguo, tunaelewana? Mimi nikiuliza hapa Kivingoti, ile watu wako blacklisted tayari kwa CRB waweke mkono juu nione. Hata unaona dunia hii yote, hawa watu wote wamezama ndani ya CRB. Tunawaambia hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu tunatambua biashara ya mtu wa chini, tunaweka pesa bilioni 50 kwa biashara ya nyinyi watu wa chini hapo, ndio muweze kukopa hiyo pesa muinue biashara yenu. Na hiyo pesa hatutasema uende utafute kwa county, hautaenda kutafuta kwa constituency. Tutalete hiyo pesa mpaka kwa ward yako. Ndio wewe mama mboga hapa uende kwa ward uchukue pesa uinue biashara yako. Wewe mtu ya boda uende kwa ward yako uchukue pesa uinue biashara yako. Tunaelewana? Neguo, si mimi nimekuja hapa Kirinyaga mara nyingi? Si nimefanya harambe ya bodaboda hapa Kirinyaga? Si nimefanya harambe nyingi ya kina mama hapa Kirinyaga? Mpaka mulisikia ule mtu wa kitandawili akaanza kupiga makelele. Anasema ati oh, huyu Ruto anatoa wapi pesa? Huyu Ruto anatoa wapi pesa? Oh, sijui amepatia kina mama milioni mbili. Oh, sijui amepatia bodaboda milioni mbili. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitandawili, wacha kulalamika milioni mbili ati tumepatia bodaboda. Wacha kulalamika ati milioni mbili tumepatia kina mama. Mwaka huu milioni mbili ni pesa kidogo, wacha kulalamika. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Hawa watu wa chini. Nyinyi mnanielewa? Na tunaweka pesa ya serikali kuinua biashara ya mtu wa chini. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kivingoti, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wengi hawa? Watu wawache kiburi bwana, na watu wawache madharau. Wera ni wera, ama ni aje? Nego kana tigo. Tunaelewana? Na tunasema jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo ili tusaidie wakulima, tupunguze gharama ya mbegu na mbolea ili wakulima wazalishe chakula ya kutosha, mazao yao ya kutosha. Kama ni kahawa wapate mbolea, kama ni chai, kama ni avocado, kama ni maziwa, tuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kuzalisha chakula kingi, anaweza kupata mapato ya juu. Tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima, na vile vile tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na jambo la tatu, la nne, la mwisho, tumekubaliana kabla ya Disemba mwaka huu. Disemba mwaka gani? This year. Kabla ya Disemba, kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Wananchi wengi wanakosa kwenda hospitali hata akiwa mgonjwa, kwa sababu hajui atalipa hospitali na pesa gani. Sisi tunawaambia sasa, wewe kila mtu ukiwa mgonjwa utaenda hospitalini, utatibiwa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Na hiyo ni mwaka huu before December. Si mimi na Uhuru Kenyatta tuliwa promise universal health coverage? Si ahadi ni deni? Iko dawa ingine ya deni? Si nikulipa? Na hiyo deni lazima tulipe mwaka huu. Tunaelewana? Sasa niwaulize watu wa Kivingoti,
hiyo kazi yote nimesema. Ule mtu ya kitendawili hata ako na habari hiyo kazi itapangwa namna gani? Ako na habari? Eh? Na hata nyinyi hata kama bila ya ubaguzi na bila ya kuonea mtu yoyote. Nyinyi watu wa Kivingoti, mkiona ile mzee ya kitendawili vile alivyo, anawezana na hii kazi ya Kenya kweli? Hata bila ya kumuonea, anawezana? Anawezana na hii kazi? Mimi niwaulize. Sasa mimi niwaulize. Si ndio? Huyo mtu wa kitendawili, kuna watu wengine wanajaribu kutuambia saa hizi ati amekuwa mtu mzuri. Sasa niwaulize watu wa Kivingoti, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye akitafuta kura ya Kenya, si kitendawili alikuwa Kenya? Kwani kitendawili amezaliwa juzi? Si alikuwa Kenya? Mbona hakusaidia Uhuru Kenyatta 2017 wakati tulikuwa tunatafuta kura? Si kitendawili alikuwa Kenya? Alisaidia Uhuru Kenyatta? Saa hizi wakati ameona Uhuru Kenyatta anataka kwenda nyumbani, anajifanya yeye ni mtu mzuri ndiye avune mahali hajapanda. Kwani kuna wajinga Kenya hii hawajui huyu mzee ni mtu mkora? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Toe hamwe. Mzee akitendawili ataenda nyumbani, ataenda nyumbani. Ataenda Bondo? Ataenda nyumbani? Hebu nione wale wanasema ataenda nyumbani express. Sasa niwaulize, si wale walimsaidia, si Musalia Mudavadi yuko hapa? Musalia Mudavadi anasema huyo mzee amechoka. Aya, si Moses Wetangula yuko hapa? Moses Wetangula anasema huyo mzee amechoka. Si alikuwa anasaidiwa na Kalonzo? Hata Kalonzo anasema huyo mzee amechoka. Sasa kama hawa waliosaidia yeye wanasema hawezi, kwani sisi ambao hatukumjasaidia ndio tutasema anaweza? Hapana. Hapana, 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 hapana. Sijui kama tunaelewana jameni. Munasema tuungane? Munasema tuungane pamoja na Musalia na Weta na GK na Gashagwa na Mombe wa Iguru na hawa wadosi wote na huyu Ani Wangeshi, tuungane sisi wote pamoja, tuihamwe. Fio, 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 fio. Nikisema arambe, tuseme Kenya kwanza. Arambe, arambe. Nikisema Kenya kwanza, tuseme kazi ni kazi. Kenya kwanza, nikisema kazi ni kazi, tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Eh, hapo kwa pesa mfukoni mbona sauti inaenda juu? Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasema nini? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi jameni? Kirinyaga hoye. Hebu weka mkono juu. Kunja nipatie gudi.